Uhalisia. Bongo movie. Uhalisia. Sasa hii scene wewe umemfanyia mpenzi wako. Huyu hapa. Huyu hapa. Sasa nataka umkate kofi. Kibao cha kweli. Na ni one take aturudie. Bongo movie. Uhalisia. Bongo movie. Uhalisia. Haya, stand by. Sogea karibu. And action. Bro, mkate kofi bro, unachelewa. Bro. Vero, sikiliza. Mimi nakupenda sana. Kweli yani. Yaani hapa kweli. Eh. Una shida basi nitakupa jibu lako tukimaliza kushoot. Tukimaliza kushoot kweli? Kweli na. Utanikubalia? Nakujibu sijali. Sawa, twende tukashoot basi. Kaka kaza twende kama hivi. Basi. Nataka umuonyeshe jinsi ya kupiga kofi. One take. Gonge kofi hapa kidogo. Aturudi. Haya. Stand by and action. Unaenda wapi mzee wangu? Singi stand. Bongo movie? Bongo movie? Hamna. Hamna.